Kwa jina naitwa Amina Wanjiru. Mimi ni mkaji wa hapa Muungano. Sasa hapa nimekaa muda kama miaka 20 hivi. Hapa hivi. Niko na wajukuu na niko na watoto wazima, lakini hapa sana naishi na wajukuu. Wangapi? Wajukuu ni 5. Na sasa shida ni hii maji. Wakati wa mvua inatuletea shida, kwa kulala ni shida. Sasa tunabidi tu tunalala hivi kwa maji na watoto. Ni kuchota tuna ndoo, tunachota tunatoa nje. Tunakaa saa zingine kunakauka kukiwa kuna mvua. Sewage zinatukuta tena zinalipuka zinatupata kwa nyumba. Hiyo ndio mashida ile sana tuko nayo hapa. Naweza penda usaidizi kama mnaweza nitafutia mahali pengine nihame kwa hiyo wakati, kwa sababu nyumba pia nalipa. Lakini kwa sasa siwezi pata kuhama juu sina pesa ya kuhama. Na wale viongozi ambao walikuwa wamesema kuna ile pesa ya El Nino wamekuja, wamewasiliana na nyinyi? Hapana. Hakuna amekuja hata mmoja. Sasa watoto wana survive aje nini? Si asubuhi wanalala, asubuhi kama wanaenda shule, unabeba unawavukisha. Una pale nje ya gate. Nimeingia mpaka kwa nyumba. Si ndio, siko ndani kabisa huko. Kwa majina mimi naitwa John Otieno. Nimekuwa hapa since 2002 na singeweza kuhama juu hapa ndio area yangu, at least najua ni yangu. Na maji time hakuna mvua ni kufiti. Lakini mvua ikikuja wanga na kunakuwa ni kungumu kwangu juu mimi huandika sana juu hata kulala inakuanga ngumu. Labda niweke mattress yangu juu ya hizo mawe ama niende niombe usingizi. Na situation ya mamaji pia mamtaro zimeblock, maji haiendi. Hiyo pia ni vitu zinatuanda, mosquito pia, lakini sina dawa, zinabidi tu nang'ang'ana na sijaona usaidizi yote for so long. Sasa nimeona umetoboa mitaro kwa nyumba yako, kwa nini? Hiyo mtaro nimetoboa ndio maji kiniingilia at least isijae, nikatoboa next room iende next room ndio ipunguke kwangu. Sasa ningependa tu kujua umepata usaidizi wowote ama serikali inasema nini? Mimi nimekuwa nikisikia kuna usaidizi lakini sijaona usaidizi yoyote. Kiangalia hata hizi mawe ninajaribu kukusanya mwenyewe ndio nijaribu kuangalia ni kama naweza jaribu kuinua hiyo floor hiyo keja juu. Lakini pia unajua ujenzi bila kitu ni ngumu. Naweza beba mawe mwenyewe lakini sasa nikiweka tunaona hata situation ya ukuta venye iko design hata mtu akipita nje anakuona na uko ndani lakini huwezi fanya kitu juu. Hivyo tu ndio mambo iko. Unaishi peke yako? Kuna familia? Niko na familia lakini kwa sasa hiyo hayuko karibu. Mimi niko peke yangu. Uliwatoa hapa juu ya? Niliwatoa hapa juu ya weather kama hiyo. Ningeweza kupata usaidizi ningeshukuru. Usaidizi wa aina gani? Usaidizi ya ukiangalia hata situation ya nyumba yangu sio mzuri. Na kivingine kiweza saidiwa sio lazima hata nikue hapo. Wanaweza hata wanaweza nitoa niishi juu kidogo. Juu sitaishi nikirisk kila saa. Mimi naitwa Caleb Katelu. Tumekaa hapa chini zaidi ya miaka kama 10 hivi. Hii mvua wewe inatusumbua sana. Saa zingine ikinyesha unapata inabidi lazima tu mbebe vitu mtoke. Hata hii ya juzi imenyesha ikabidi tutoboe hapa ndio at least itoke maji itoke nje. Majirani ikabidi hata kusaidia kuweka tu vitu, lakini sasa gava unapata haikuji hata kusaidia kitu yoyote huku. Hata hiyo kama msaada yote yenye inapatikana haifiki huku chini. Tuko na familia, niko na watoto 3. Lakini sasa unapata hizo keja design iko mvua ikinyesha mwezi dozi. Sasa watoto wanabidi majirani ndio wanasaidia. Gava Kenya tungependa sana ikuje tu tuokolee, hata ikitusaidia si lazima tukae huku chini. Tusaidie hapa tutafute venye tunaweza kaa ni poa. Si lazima tukae hapa kwa mto hapa. Bora wenyewe watokee. Sasa unajua watokee na tu hakuna vitu tunaweza saidika. Kwa majina ni Sara Atieno. Tumekaa hapa tuka 205. Nimeishi na mzee na watoto 3. Kukinyesha huwa tunadhirikanga vibaya sana.
jua ikiwaka tuko sawa, lakini kukinyesha tunaathirika vibaya sana. Tunakaa tu hivi, hata kukinyesha una amani, huwezi lala, unashinda kama umekaa siku mzima. Tungeomba tu usaidizi, serikali kama inaweza tusaidia. Hata juzi hiyo mvua imenyesha, mtoto amegonjeka, hata bado ndo namshughulikia, nampeleka hosi. Sasa sina, hata mzee haendi job, hako tu. Sasa naomba tu usaidizi. Sasa hiyo mvua ya El Nino inakuathiri aje? Ilifanyaje nyumba yako? Huwa inaingia kwa nyumba, inabeba vitu. Hata tulifanya tukuama kwa jirani huko. Inabeba vitu, inaingia mpaka ndani ya mattress, mpaka kwa kitanda. Vitu zinabebwa. Nini hapo ilibidi tutoboe shimo ndio maji ipite. Kwa mtoboe shimo hapo. Ndio maji ipite. Mvua inabeba kila kitu kwa nyumba, usipoikanisha juu inatufanya vibaya sana. Naitwa Dennis Maina, mkaji hapa Soweto, Muungano. Sasa kama venye mmeona huku mambo yenye tunapitia, mambo na floods tangu kwanza El Nino ianze, flood everywhere, the sewer line is not working, na watu wamekuwa kigonjeka every now and then because of cholera. Yeah, na like last year watu 5 walisakam tu cholera because of this flood. So unapata watu maji kama saa hii maji kikuja Wednesdays unapata maji ni sewage tupo. So maji ya kwanza yenye watu wanachota ni sewage. Some of your area leaders like Honorable Babu Owino and other leaders wamesema nini kuhusiana na hili? Nothing. The last time I checked, I'm the youth leader of here. So the last time tumekuwa tukicommunicate nao every now and then, tunapiga simu, no respond. Like watu wasiwa na kama wanasema wameshindwa. Sasa unashindwa mtu wasiwa akisema ameshindwa, what about us? Si wenyewe tutafanya nini? Tunajaribu kujifungulia hizi manhole zenyewe tunashindwa. Gari ikikuja every now and then gari ya flashing ikikuja imeharibika. So unashindwa what's that? Tunakaa kwa maji like 2 weeks. Tunakaa ndani tu ya maji na ni sewage, umejionea mahali sewage zinatoka. Hii yote hata ukiangalia hapa chini, hii ni sewage ina breathe out. Sasa watu na watoto venye wamejaa hii area. Sasa hapa hivi ni survival for the fittest. So mimi Kenya ningeomba kwanza, you see wakitengeneza barabara once kuko na good drainage, I think hii mambo ya sewer line itakuwa tumesolve half of it. Hiyo wakikuja watengeneza barabara like this one, wamwage hata wakuje waichimbe watu hizi matope, alafu wamwage maram kidogo, alafu na wakate drainage. Unajua sasa maji itakuwa na flow, na kuja wafungue hizi nini, waripe hizi sewer line. Hizi sewer line tunashare Soweto, maji yote ya Soweto ya sewage inakuja kumwaga wapi? Hapa Muungano. I wish kama mungeona hizo manhole, hizo main venye zimejaa, even mungeshangaa. Huku lazima ukae na gambut every now and then. Asante sana. We really appreciate you for your time. Thank you. Mimi ni Mr. James Kamau. Ni mkaaji wa hapa. Kutoka hiyo miaka yote nimetaja, kutoka 202. Ninakaa hapa tu. Kutoka wakati wa moja senior. Hapa unaona hii ni sewage. Na tumekaa tu. Watu munipatia kadarazi. Wa Chinese. Walifanya nini? Kwa hiyo mfereji waliweka dogo. Na hapa ni area ingine sio ya hiyo mfereji dogo. Kila kitu ikikuja hivi ndio itokelezea huku. Hapa hata uweze kanyanga. Miles ago. Mimi niko kwa hiyo timu hapo chini kwangu. Kwa kati yangu. Saa hii iko juu. What do you do? Niko na watoto kama hawa. Watakaaje? Mnasema kuna korera. Watoto watafanya nini? I'm very irritated. Ukiangalia vile nitamanuva mpaka kwangu utashangaa. I'm one of the shareholders here. Kutoka wakati wa Muungano. I've been here. Hebu angalia vile nitaenda. Only